Hii ni historia ya uraisi wa mheshimiwa Benjamin William Mkapa wa awamu ya tatu nchini Tanzania. Uraisi. Baada ya kutafakari na kushauriana na rafiki zake, mheshimiwa Mkapa kwanza alimwambia Mama Ana juu ya kugombea uraisi. Mama Ana alisita kidogo ila akakubali. Pili alimueleza mwalimu kwa barua kwani alikuwa Butiama. Kisha akakutana naye ana kwa ana. Alimpa mwalimu sababu kuu nne za uamuzi wake wa kutaka kugombea. Kwanza alitaka kurekebisha na kurejesha uhusiano chanya kati ya chama na serikali yake na vyama vya ushirika ambavyo ulikuwa umefifia. Pili alitaka kukiimarisha uhusiano wa vyama vya wafanyakazi ambao walikuwa wanatishia kugoma kwa mara ya kwanza. Tatu ilikuwa kurekebisha mahusiano mabaya na wahisani kuhusiana na kushamiri kwa rushwa. Nne alitaka kurudisha uhusiano na mashirika ya fedha ya kimataifa ambao walikuwa wamekataa kuanzisha miradi mipya. Mwisho aliwapima hao waliokuwa wamechukua fomu, akaona atajilaumu hapo baadaye kama naye hatagombea. Mwalimu alimshukuru, akamwambia hakuwaza kuwa naye angegombea, alikuwa anamfikiria mtu mwingine ambaye alikuwa na sita sita. Akamwambia hatamzuia kama amefanya uamuzi huo. Mwalimu aliwaomba watu kadhaa kumuunga mkono. Mwalimu alipenda hasa uwezo wake wa kufanya maamuzi. Mwalimu alishiriki katika kampeni ambapo mheshimiwa Mkapa alisisitiza ilani, sio mambo binafsi. Mdahalo wa wagombea wote ambao ulirushwa mubashara ndio ulimfundisha njia ya ushindi. Ulikuwa game changer, anasema. November 23 mwaka 1995 aliapishwa kuwa rais. Katika kuunda baraza la mawaziri, mwalimu alikataa kujihusisha, hakuwa muingiliaji interventionist. Mheshimiwa hakuwa mgombea wa mtu, kwa hiyo hakuna aliyetegemea fadhila. Hali ya nchi ya uchumi ilikuwa mbaya sana, lakini anasema sikuogopa. Kiongozi lazima awe jasiri. Alikumbana na uzembe, kutowajibika na rushwa. Kazi kubwa kwanza ilikuwa kuwashawishi wahisani kuwa mambo yatabadilika. Nchi ilikuwa na madeni makubwa sana. Deni letu lilikuwa dola bilioni 7. Tulisamehewa bilioni 3. Hii ilikuwa hatua kubwa sana na ilimfurahisha mwalimu ambaye alishaanza kuumwa. Mheshimiwa aliamini tulihitaji kujiangalia upya na kujifikiria kimkakati upya namna tulivyokuwa tunaiendesha nchi. Mheshimiwa anasema kuwa walioiona staili yake ya kusema na kuelekeza kuwa ilijaa kiburi na majivuno, ilikuwa lazima kuonyesha kuwa hata tetereka. Matokeo yake ni kwamba mapato yaliongezeka karibu mara 3 kutoka dola 612,000 mwaka 1995 kufikia dola milioni 1,796,000 miaka 10 baadaye. Fedha za kigeni ziliongezeka kutoka uwezo wa kununua bidhaa za mwezi mmoja na nusu kufikisha uwezo wa kununua bidhaa za miezi 5 na theluthi moja. Riba za benki ilishuka kutoka 36% kufikia 15% mwaka 2005. Ilianzishwa TRA kuimarisha ukusanyaji wa mapato Julai 1996, ukaanzishwa mfumo wa VAT Julai 1998, Public Service and Act pamoja na Public Procurement Regulatory Authority vilianzishwa mwaka 2001. Commission for Human Rights and Good Governance ilianzishwa Julai 2001. Prevention of Corruption Bureau nayo ilianzishwa. Mheshimiwa akaitwa Mr. Clean. Regulatory agencies nyingine zilianzishwa nyingi, ikiwa ni pamoja na BRELA, EURA, TCCRA, Sumatra, viwanja vya ndege, maji safi na taka, Town Roads na National Business Council kuimarisha mahusiano na wafanya biashara. Kati ya mageuzi tuliyofanya yalikuwa na utata sana ni kubinafsisha mashirika ya umma, mageuzi au maboresho ya utumishi na uzaji wa nyumba za serikali. Kwa kweli mashirika ya umma yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara. Kuna wanaodai kuwa mwalimu hakupenda ubinafsishaji na alisema hivyo hasa wakati wa mtangulizi wake. Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa lakini mwalimu hakunisema, anasijui kwa nini. Ukweli ni kwamba mwalimu alikuwa pragmatist na aliona hali halisi. Kwa bahati mbaya, sikufuatilia utendaji wa mashirika. Mheshimiwa Mkapa anaendelea mashirika tuliyoyabinafsisha kama ambavyo nilivyofanya kwa regulatory agencies. Pia kweli kuwa tulibinafsisha kwa watu wa nje kuliko wazawa.
pamoja na ugumu na utata wa baadhi ya mageuzi, kura zake katika uchaguzi wa mwaka 2000 ziliongezeka kwa 100%. Hii kweli ilikuwa kuambiwa songa mbele endelea, na niliendelea, anasema. Mheshimiwa Mkapa anasimulia kuwa maono yake ni maisha ya hali ya juu, amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na uchumi shindani, wenye uwezo wa kukua kiendelevu na mgawanyiko shirikishi wa kipato. Ili kuyapata haya, ikaanzishwa Vision 2025, Mkukuta, Mkuu Rabita, Mean Tiger Plan 2020, TASAF. Wengi katika baraza la mawaziri kwenye chama cha serikali hawakuviunga mkono, lakini sasa naiona TASAF kama high point ya urais wangu, anasema Mheshimiwa Mkapa. Bima ya taifa, mageuzi katika elimu, DEDP na SEDP, mradi wa maji ziwa Victoria. Kuhusu mahusiano ya ndani na nje, Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa uhusiano kati ya bara la Zanzibar ulikuwa mgumu na tete, lakini alifanikiwa kutatua matatizo. Anasema alikuwa na wasiwasi pale rais wa Zanzibar Salmin Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu, lakini baadaye yeye na wafuasi wake wakaamua yaishe. Zanzibar ilianza kupeperusha bendera yake. Vifo vya watu 22 huko Pemba Januari 2001 vilinishtua na kumhuzunisha sana. Anasema hili litaendelea kuwa doa katika urais wangu ingawa sikuwepo lilipotokea. Anabaini kuwa wakati wa utawala wake, wanadiplomasia walionyesha upendeleo wa vyama vya upinzani na kukutana nao mara kwa mara. Pia wapo walioamini walistahili upendeleo kuliko wengine. Kwa upande wa vyombo vya habari, ilibidi azoee kukosolewa, kwani waliamini alikuwa dikteta ingawa alikuwa anashikilia msimamo. Anabaini kuwa alihitaji kuuza sera zake, kwa hiyo akaanzisha utaratibu wa kulihutubia taifa kila mwezi, lakini muhimili mkuu wa kupokea na kutoa mawazo na habari ilikuwa chama chake CCM na vikao vyake mbalimbali. Mheshimiwa Mkapa anakiri kuwa kabla hajawa rais hakujua kuwa kazi moja wapo ya rais ni kutoa pole. Moja wapo ya mapungufu yangu ni kwamba si mwepesi wa kuonyesha hisia zangu. Mrithi wangu Rais Kikwete ni mzuri sana katika hili, anasema Mheshimiwa Mkapa. Mwaka 1996 mafuriko yalisababisha maafa makubwa katika nchi. Kuzama kwa MV Bukoba kulistua na kushishwa sana majanga mengi. Niliwahurumia wafungwa wote waliostahili kunyongwa mpaka kufa, anasema. Ingawa hakatai kukosolewa kisiasa au kisera, kukosolewa binafsi kuliniumiza sana. Kwa mfano, madai kwamba alimpendelea baba mkwe na mwanaye katika kubinafsisha mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira yalimuumiza sana. Pia madai kuwa aliwapendelea Net Group Solution Limited wakati wa kubinafsisha TANESCO kwa sababu ya shemeji yake kulimuumiza sana pia. Jambo moja lililojitokeza baada ya mheshimiwa kumaliza muda wake ni la External Payment Account EPA. Mheshimiwa anaeleza kuwa anavyoelewa urais wake haukuwa wa kwanza kuruhusu ununuzi wa madeni kama huo. Anasema kwamba alisita ila governor wa benki kuu Daudi Bilali alimuelewesha na akasema watakaonunua hayo madeni walikuwa tayari kuchangia mfuko wa kampeni za uchaguzi wa CCM. Wahuni walitumia uaminifu wake kwa chama kumshawishi akakubali. Ninajisikia kuwa nilitumika na kusalitiwa. Na ukweli ni kwamba mimi binafsi sikufaidika na sikupata chochote, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kuna kukosolewa kuhusu matumizi ya anwani ya Ikulu wakati mimi na mke wangu tulipochukua mkopo NBC kununua nyumba. Ukweli ni kwamba wakati ule tulikuwa tunaishi Ikulu. Tulichukua mkopo kwa masharti ya kawaida ya kibiashara. Kabla sijaondoka Ikulu, nilimaliza malipo ya mkopo huo na mshahara wangu wa mwisho na mafao yangu tukapewa hati ya nyumba hiyo, anasema Mheshimiwa Mkapa. Kulikuwa pia na swala la rada ambayo ilikuwa lazima kuinunua kuimarisha ulinzi, lakini mnunuzi yaligubikwa na udanganyifu na hatimaye hela zilizolipwa za ziada zilirudishwa kwa serikali. Anafikiri ni muhimu kutazama upya swala la umiliki wa uchumi ili watu wengi zaidi wahusike. Kuendelea kushamiri kwa umiliki hasa wa viwanda na mashamba makubwa na makampuni ya kisiasa au kihindi inaweza ikaleta wivu na kuleta shida kubwa. Ana wasiwasi na siku za mbeleni, kwani umaskini huenda bega kwa bega na uvunjifu wa amani. Lazima tujiulize kama tunajikita katika utulivu na amani. Anamalizia kwa kutoa ushauri kwa viongozi wa
wakati ujao au future. Namba moja, onyesha nia na bidii kwa majukumu upewayo. Uwe tayari kuwashirikisha wengine katika mawazo, mafanikio, matatizo na upimaji utekelezaji, consult more. Usifanye kazi kwa kukurupuka na kutotabirika. Fuata na tii sheria na taratibu. Uwe tayari kusikiliza. Mtafute mlezi, mentor, kama mimi nilivyokuwa na mwalimu. Katika sehemu anabainisha umuhimu wa mke wake, Mama Anna Mkapa. Mapema kabisa katika ukurasa wa 83, mheshimiwa anampa saluti Mama Anna kwamba yeye ndiye gundi iliyoshikilia familia. Anakiri kuwa yeye mheshimiwa sio mtu rahisi kuishi naye, na anamshukuru kwa kuwa mtu wa subira na uwezo mkubwa. Amevumilia mengi wakati wa safari za mara kwa mara, kutokuwepo nyumbani mara nyingi, na ndiye aliyebeba mzigo wa kuwalea watoto wao wawili. Kustafu. Sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi hii ni maisha ya mheshimiwa baada ya kustafu raisi. Kwanza, mheshimiwa ametumia sana kimataifa katika nyadhifa na taasisi mbalimbali, ingawa hapendi kusafiri. Taasisi hizo ni pamoja na Club de Madrid, the African Wildlife Foundation, Investment Climate Facility for Africa, UN Initiative Delivering as One, UNCTAD, Panel of Environment Persons, UN Commissions on the Legal Empowerment of the Poor, mwenyekiti wa 7th Central tangu mwaka 2006, trustee the Aga Khan University, the Mkapa Foundation. Kote huku amejichanganya na watu wenye akili nyingi. Pili, amehusika sana katika upatanisho wa migogoro huko South Sudan, Congo Mashariki na Kenya. Mheshimiwa Mkapa anamaliza simulizi hii kwa kugusia mambo kadhaa. Kwanza, anaona rais mstaafu anathamini zaidi uongozi na uwezo wake kimataifa zaidi kuliko nyumbani, jambo ambalo hata mwalimu aliliona. Mara nyingi huitwa kwenye hafla ambapo anakuwa kama UA au pambo ukutani, lakini anatakiwa kwenye kazi muhimu na nyeti za kitaifa. Pili, anaongelea umuhimu wa kuanzishwa kwa baraza dogo kama sehemu ya bunge kupitia miswada iliyopitishwa na bunge kabla ya utekelezaji. Tatu, anazungumzia kukosekana kwa itikadi na fikra pevu za kina juu ya mustakabali wa taifa letu. Inabainishwa kuwa tunahitaji ukombozi wa pili kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Tunahitaji kama taifa na mtu mmoja mmoja kuona aibu kuomba omba. Tunahitaji kujitegemea na kuthamini uendelevo, sustainability wa maendeleo. Nne, anagusia mwendo wa goi goi katika kuimarisha jumuiya ya Afrika Mashariki, EA. Sioni juhudi kubwa, naona siasa tu. Watu wamepoteza picha kubwa, big picture. Tano, anagusia uongozi. Anabainisha kuwa uongozi bora ni kipaji au karama, na sayansi pia. Unazaliwa na karama hizo, lakini unajifunza pia. Nia, yani commitment, ni muhimu. Kiongozi bora ni lazima awe mfano wa kuigwa katika utendaji kazi wake, uaminifu na uadilifu. Anatilia mkazo swala la ongezeko la vijana na kwamba hakuna sera ya namna ya kushughulikia ongezeko kubwa la watu. Anagusia pia swala la siasa halaiki, yani populism, na athari zake. Kuhusu siasa na demokrasia, anabainisha kuwa CCM bado kinajiona kama bado kipo kwenye siasa za chama kimoja. Kunahitajika more political intervention and engagement. Mheshimiwa anaendelea kuwa uwepo wa vyama vingi vya siasa unadhoofisha demokrasia. Watu wanaingia katika siasa kusaka manufaa ya kiuchumi, sio kwa nia tukufu ya kuwatumikia watu na taifa. Wafanya biashara wanasaka na kulinda maslahi, wasomi hutafuta kusafiri na posho, wabunge wachache wanajali maslahi ya jimbo, wengi wanapenda safari za nje. Hakuna interaction ya wabunge kuhusu sera na utekelezaji wake. Mwisho, mheshimiwa anajiuliza kama tunaweza kudumisha amani na umoja wetu kama taifa. Anagusia kuibuka hapa na pale viashiria vya ukabila, udini na ukanda. Mwisho kabisa, mheshimiwa Mkapa anamalizia kwa kusema, nitamwachia Mungu wangu na nyingi kuamua ni tofauti gani nimeifanya humu duniani.